na wazazi wetu. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ameelezea kugadhabishwa na uharibifu mkubwa wa mali na maafa ambayo yameshuhudiwa kwenye maandamano ya vijana katika miji ya Rongai na vile vile Kitengela. Lenku anasema kuwa japo maandamano hayo yalikuwa na nia nzuri ya kushinikiza uongozi bora nchini, yamegeuka kuwa uporaji na uharibifu wa biashara. Ole Lenku amesema kuwa mienendo hiyo haitaruhusiwa tena kuendelea. We are not going to sit back and have the looters, the goons, the people of bad faith destroy the Kajiado we have so strongly worked for to make it what it is today. Going forward, the county leadership together with the county security team will now come forward to refuse imported violence.